Mtazamaji popote pale ulipo na kukaribisha katika kipindi chetu, kipindi cha sifa. Tunakutana hapa siku hii ya leo kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji. Na leo hii wanakwaya hawa wamesafiri toka mbali kwa sababu yako wewe pale nyumbani. Hivyo basi naomba usije ukaondoka, usisonge hata kidogo. Manake hawa wamekuwa wakifanya mazoezi naamini kwa muda sasa, ili wakija kukubariki siku hii ya leo waweze kukubariki na nyimbo ambazo zimepangwa, nyimbo ambazo zina uvuvio. Naamini kwamba miongoni mwao wana watunzi ambao wanachukua muda wao kuweza kusoma Biblia ili kuweza kuandaa nyimbo hizi. Hivyo najua kwamba leo hii itakuwa siku yenye mibaraka tele. Kabla niende mbali ni kuelezee tu kwamba mara yangu ya kwanza, na nadhani wacha niseme mara ya kwanza, sio ya mwisho. Mara yangu ya kwanza mimi kuweza kusafiri na kufika maeneo ya Kapenguria. Nilipewa mwaliko, kuna jamaa ambaye tumekuwa naye tangu utotoni. Alikuja akaenda missing, akapotea. Nikasikia kwamba, nikapata taarifa kwamba jamaa ambaye umekuwa ukimtafuta kwa muda sasa ameonekana maeneo ya Kapenguria. Sasa nikaenda kumpata, kumtafuta, nikapata kumbe hajapotea kwa ubaya, ni mzee wa kanisa katika maeneo ya Kapenguria. Ilikuwa furaha iliyoje, na wanakwaya hawa wanatokea maeneo yale. Hakusita, amehakikisha kwamba ameandamana na wao kuweza kuja kutubariki na nyimbo. Na vile vile nikitupa macho yangu pembeni, naona mchungaji wao ameketi pembeni tu kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Nitakuwa nasema na Amos Gesike. Yuko hapa nyuma, nitakuwa nasema naye baadaye. Asipo niongelesha vizuri nitatoa siri za utotoni. Lakini kabla tufike pale, naomba kwamba tuweze kuingia, tuweze kuangalia fungu letu la siku hii ya leo. Naomba kwamba uweze kuvuta Biblia yako takatifu. Biblia karibu ivute ili tuweze kusoma fungu ambayo itatuongoza siku hii ya leo tunapomsifu Mwenyezi Mungu kwa nyimbo na wanakwaya hawa. Kitabu ni cha Yoshua 1, naamini kwamba umepata Biblia yako pale nyumbani. Yoshua 1 fungu la 3. Nimesita ili niweze kukupa nafasi uweze kufungua Biblia yako takatifu. Acha tusome pamoja. Neno la Mungu linasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Inasema kwamba popote pale nyayo za miguu yenu itakanyaga, nimewapa ninyi kama nilivyo muapia Musa. Naamini kwamba unapoendelea na shughuli zako za kila siku, itakuwa vyema fungu hili ukilikariri na kuitisha ahadi hii. Manake Mwenyezi Mungu amesema, amekupa. Na ikiwa yeye amesema, sijui kwa nini wewe utie wasiwasi, uwe na wasiwasi. Lako tu ni kumuomba na kumsihi kwamba ulivyosema, naomba kwamba niweze kupewa. Sitaki niseme mengi kwa sababu hawa naona wako tayari kuweza kukubariki. Wacha niondoke niwape nafasi hii ya kipekee waweze kukupa nyimbo zao, nyimbo za utangulizi. Usiende mbali. Thank you.
msifadhaike mioyoni, amini mwamini Mungu. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, naenda kuandalia, andalia makao, naenda kuandalia, andalia makao. Msifadhaike mioyoni, amini mwamini Mungu. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, naenda kuandalia, andalia makao, naenda kuandalia, andalia makao. Anakuja, anakuja Yesu jinsi yeye alivyotuahidi. Tumechoshwa na ya ulimwengu, Baba na uje. Anakuja, anakuja Yesu jinsi yeye alivyotuahidi. Tumechoshwa na ya ulimwengu, Baba na uje. Jinsi yeye alivyotuahidi, tumechoshwa
minyoka ramnyole chucho kowe sitangu tilapai munyine tenyi kogongwale hate pande kongoticha muminyoka ramnyole chucho yeso kongenyan nyona boma ngongore kyo ombonyari mito kisosoi echochone kongenyo nyokoma Yesu kongenyan nyona poma Ngongore kyo omonyari mito kisosoi Echochone kongenyo nyopoma
ya Yesu Kristo. Nitangaze habari njema kwa ulimwengu, kwa ulimwengu. Nimejitoa kufanya kazi, kazi yake Mwokozi milele. Sitarudi nyuma, nitasonga mbele, nihubiri injili, injili ya Yesu Kristo. Nitangaze habari njema kwa ulimwengu, kwa ulimwengu. Nimepewa mamlaka, mamlaka na Yesu Mwokozi wangu. Niwafanye wote kuwa wanafunzi wake. Na sasa ninaenda kwa ujasiri, Yesu yu mbele. Nilipo hata na mabonde, ameahidi yu mbele yangu. Ameahidi mbele yangu. Nimepewa mamlaka, mamlaka na Yesu Mwokozi wangu. Niwafanye wote kuwa wanafunzi wake. Na sasa ninaenda kwa ujasiri, Yesu yu mbele. Milima hata na mabonde, ameahidi mbele yangu. Milima hata na mabonde, ameahidi mbele yangu. Jitoe
maisha atayabadilisha. Utakuwa kiumbe kipya, kubali sasa piga hatua na hautajuta. Kubali sasa piga hatua na hautajuta. Jitoe sasa kwa Mwokozi, yeye ni njia ya uzima. Maisha atayabadilisha, utakuwa kiumbe kipya. Kubali sasa piga hatua na hautajuta. Kubali sasa piga hatua na hautajuta. Jitoe sasa kwa Mwokozi, yeye ni njia ya uzima. Maisha atayabadilisha, utakuwa kiumbe kipya. Kubali sasa piga hatua na hautajuta. Kubali sasa piga hatua na hautajuta. Thank you.
jeshi. Sifanye moyo mgumu, twende kwake Bwana wa majeshi. Tumealikwa naye Bwana, twende sauti ya Mungu yaita kwa pole. Sifanye moyo mgumu, twende kwake Bwana wa majeshi. Sifanye moyo mgumu, twende kwake Bwana wa majeshi. Vita tulivyo navyo kiroho na mamlaka ya giza, kwa mkono wake Bwana tutaweza kuyashinda yote. Wake Bwana atutiae nguvu, wake Bwana atutiae nguvu. Vita tulivyo navyo si vya damu, si vya nyama wala mwili, bali vya kiroho na mamlaka ya giza. Shinda yote, wake Bwana atutiae nguvu, wake Bwana atutiae nguvu. Vita tulivyo navyo si vya damu, si vya nyama wala mwili, bali vya kiroho na mamlaka ya giza. Kwa mkono wake Bwana tutaweza kuyashinda yote, wake Bwana atutiae nguvu, wake Bwana kwa wateule,
watakatifu wake wana imani ya Yesu wanaozishika amri hao pekee wataurithi. Nitakanyaga kwa taratibu pamoja na washindi kisa kile cha ukombozi Yesu atatusimulia. Tukiimba nyimbo za ushindi tukizunguka kiti cha enzi furaha isiyokoma. Tukiimba nyimbo za ushindi tukizunguka kiti cha enzi furaha isiyokoma. Nitakanyaga kwa taratibu pamoja na washindi kisa kile cha ukombozi Yesu atatusimulia. Tukiimba nyimbo za ushindi tukizunguka kiti cha enzi furaha isiyokoma. Tukiimba nyimbo za ushindi tukizunguka kiti cha enzi furaha isiyokoma. Kualika ujiunge na kundi lake Bwana, kwani tunaishi nyakati za mwisho. Usikawe sana, hatuna muda mwingi, mwisho ukaribu sana. Mwokozi wetu atarejea. Mwenzangu leo ninakualika ujiunge na kundi lake Bwana, kwani tunaishi nyakati za mwisho. Usikawe sana, hatuna muda mwingi, mwisho ukaribu sana. Mwokozi wetu atarejea. Nitakanyaga kwa taratibu pamoja na washindi kisa kile cha ukombozi Yesu atatusimulia. Tukiimba nyimbo za ushindi tukizunguka kiti cha enzi furaha isiyokoma. Tukiimba nyimbo za ushindi tukizunguka kiti cha enzi furaha isiyokoma. Nitakanyaga kwa taratibu pamoja na washindi kisa kile cha ukombozi Yesu atatusimulia. Tukiimba nyimbo za ushindi tukizunguka kiti cha enzi furaha isiyokoma. Tukiimba nyimbo za ushindi tukizunguka kiti cha enzi furaha isiyokoma. Nitakanyaga kwa taratibu pamoja na washindi kisa kile cha ukombozi Yesu atatusimulia. Tukiimba nyimbo za ushindi tukizunguka kiti cha enzi furaha isiyokoma. Tukiimba nyimbo za ushindi tukizunguka kiti cha enzi furaha isiyokoma. Tukiimba nyimbo za ushindi tukizunguka kiti cha enzi furaha isiyokoma. Tukiimba nyimbo za ushindi tukizunguka kiti cha enzi furaha isiyokoma. Tukiimba nyimbo za ushindi tukizunguka kiti cha enzi furaha isiyokoma. Na kukaribisha mtazamaji uweze kuambatana nasi tunapoenda katika pumziko fupi, lakini kabla hatuja pumzika, unajua tu kwamba tumefika katika sehemu ya Je Wajua. Hoteli ya Watamu Adventist Beach Resort ina vyumba vingapi vya malazi?
Kipindi cha Je Wajua, lazima tupate ufahamu kuhusu pengine taasisi zetu, afisi zetu, na leo hii tunazungumzia zahanati ya Chebwai. Unajua sisi ambao tunatokea maeneo ya magharibi tunajua shule ya Chebwai, lakini ukipata pale kuna hospitali ndogo iko pale tu, wanakaribiana tu, wanapakana. Tutakuwa tunazungumza mengi kuhusu siku hii ya leo ili uweze kupata ufahamu wao ni akina nani na shughuli ambazo wanajihusisha kwayo wakiwa pale. Lakini kabla ya kufanya hivyo, wacha niseme na hawa waimbaji tupate kuwafahamu. Naona wameimba nyimbo tamu, nyimbo nzuri ambazo zinatubariki. Wao ni akina nani? Wacha watupe mtu mmoja, ni nani atazungumza nami leo hii? Nani atawatambulisha? Kiongozi pengine? Karibia hapa. Jitambulishe, ninyi ni akina nani na mnatokea wapi? Basi kundi lilo mbele yenu ni Kapenguria Seventh Day Adventist Church Choir. Tunatoka maeneo ya Kapenguria. Hapo tu kwa headquarter ya county. Mnaombea pale. Mmejenga, kuna kanisa ama mmepewa nafasi na county? Hapo tuna kanisa ambalo limekuwa kwa muda. Hapo kuna kanisa kubwa linaitwa Seventh Day Adventist Church Kapenguria. Nashukuru. Nakumbuka wakati fulani nikitembea maeneo yale, kuna jamaa karibu aniache pale kwenye prisons. Ananiambia kwamba hapa ndio Kenyatta alifungwa, alafu karibu ananiacha ndani kule. Hapo ndipo tunatokea. Nyimbo zenyu mnatunga nyinyi wenyewe? Nyimbo zote ambazo tumeziimba zimetungwa kule na wenzetu ambao wako, baadhi yao wako hapa. Sasa wacha niulize masuala ya Chebwai, wacha niulize huyu mwalimu. Mwalimu, songea hapa karibu. Sijui kama wewe ni mwalimu, umekuwa principal ama bado? Sijafika principal. Hujafika principal, songa mbele kidogo. Asante. Unajua lazima tuende polepole ama uenda ukaniharibia sifa hewani. Mimi ni mustaarabu. Wewe ni mustaarabu. Unanijua. Kwanza pokea salamu. Manake nimeona ulipoingia hapa kuna watu wengi tu ambao wanakufahamu. Kuna mwingine ameniambia kwamba mlionana mkiwa Must. Ni Musda. Kuna Josephine Oyucho yuko pale nyuma na kuna Tabitha Mwanzi. Amina. Unawafahamu? Nawafahamu, nimepokea. Asante sana. Haya, tunazungumzia Chebwai. Sijui unafahamu nini kuhusu Chebwai? Je, unafahamu shule ama dispensary? Unafahamu nini kuihusu? Chebwai naifahamu kama complex. Iko na dispensary jinsi ambavyo umesema kwanza. Pili tuna shule ya chekechea. Nafikiri ni nursery. Ndio hiyo. Tuko na primary school, tuko na secondary school, pia tuko na college ya walimu. Unafahamu ilianzishwa lini na akina nani? Chache huku niandae hilo swali, ningefanya research. Hakuna maandalizi. Huwa hakuna maandalizi. Hapo huyu mwalimu anaandaa wanafunzi na wengine inakuja. Maybe if I can guess. 1950s to 1960s. Naona hauko mbali. Yes. Hauko mbali. Na kwa sababu umesema siku kuandaa, sitaki kukuaibisha. Usijaribu. Wacha nipeane sasa hiyo historia. Asante sana. Yes, Amos, asante. Kwa kujaribu. Nashukuru. Na naomba uweze kurudi ama nitasema ile. Unajua kuna wakati tulitembea maeneo ya Kibsa, mnaweza weka hapo. Wacha hiyo ya nyumbani. Haya, asante mtazamaji. Wacha nikupeleke hiyo hospitali ndogo ambaye mwenzangu Amos, ama kule mnamuita Gesike. Huyo. Amezungumzia na amesema vyema, Chebwai pale ni complex, ina shule ya upili na shule ya msingi, chekechea, kuna hospitali iko pale. Leo hii tunazungumzia hiyo zahanati ndogo hiyo. Tunataka tuweze kuizungumzia. Kwanza ni muhimu uweze kufahamu kwamba kuna akina mama maeneo yale ambayo walipata ile njozi ya kuanza kuanzisha hospitali kulingana na wao nyakati zile. Kuna mke wa mchungaji anajulikana kama Eunice Wangai. Mume wake ni Pastor Frederick K. Wangai. Sasa mama Eunice alitembea maeneo ya Chebwai mnamo mwaka wa 1964.
Alipofika pale akatafuta wale akina mama wakaanzisha chama ile ya Dorkasi, na katika ile chama ya Dorkasi wakaona ni vyema waweze kuwa na ile zahanati. Lakini baadaye mama Eunice akarudi alikotoka. Kisha mwaka 1965 Pastor Frederick Wangai na mke wake mama Eunice sasa wakaletwa Chebwai waweze kuhudumu pale. Na walipofika pale mama Eunice akaendelea na Dorkasi, na njozi ile ikaendelewa kutiwa nguvu ili angalau kwa wakati mmoja iweze kufanikiwa. Mwaka uliofuata, mwaka wa 1966 sasa ile zahanati, ile njozi ikaanza sasa kushughulikiwa vizuri. Wakaanza wakaweka msingi ili hospitali ama dispensary ile iweze kuanza. Lakini kabla kila kitu kiweze kukamilika, mnamo mwaka wa 1968 mchungaji Wangai wakaondoka na mke wake kabla hospitali hii iweze kujengwa kikamilifu. Lakini haikuwatia wasiwasi, manake kulikuwa na mchungaji chapakazi ambaye alikuwa anakujia maeneo yale, anajulikana kama Pastor Silas Were. Pastor Were akaachiwa njozi ile na akaiendeleza. Alifanya kazi nzuri pale, na wazee wa ile maeneo yale wakaona hawa kina mama wana njozi nzuri, wakaamua kuja kuwaunga mkono ili njozi hii iweze kufanikiwa. Nakumbuka kulikuwa na wazee pale kama Joseph Masinde, Fanuel Juma, Josephat Sudi, Jackson Mwachi, Charles Andai, wote wakakuja pamoja. Kumbuka Chebwai district wakati huo ilikuwa na maeneo kama Kimangeti, kuna Shipala, kuna Chegulo, kuna Mutonyi, Luandeti, Chebwai yenyewe yote ilikuwa pale katika Chebwai district. Mwenyezi Mungu aliwafanikisha, ndiposa ilipofika mwaka wa 1974 basi hospitali ya Chebwai ama dispensary ile ikapata kufungua malango yake. Kuna mtu tu nataka nimtambue, daktari ambaye alikuja pale kama muuguzi mara mbili, anajulikana kama Hosea Wasike. Hosea Wasike alikuja pale kama muuguzi wa kwanza na akarudi tena baadaye kusimamia zahanati ile. Naamini Hosea Wasike ana uhusiano wa kipekee na mchungaji Ken Baraza. Ndio historia fupi ya zahanati hiyo ya Chebwai. Sehemu hii ni kipindi cha Je Wajua. Naamini kwamba umepata ufahamu. Naomba kwamba tuweze kupumzika kidogo, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Na kukaribisha katika sehemu ya pili. Tumetoka mapumziko mafupi, ikiwa pengine ndio unaungana nasi, wanakwaya ambao wamesafiri tokea maeneo ya Kapenguria, yani wametoka mbali ili waweze kuja kukubariki na nyimbo zao, yani ishara wazi kwamba sisi tunafungua malango yetu. Ikiwa wewe umebarikiwa na pengine mnakwaya ungependa kuweza kuja kuweza kutubariki na nyimbo zenu, tafadhali tumia anwani ambayo nimekupa pale pembeni mwa runinga yako, sema nasi kisha utaweza kuelekezwa ni kwa njia gani utaweza kutuafikia sisi hapa katika studio zetu. Leo ni wanafunzi wa darasa la 6A tayari kuwakaribia shairi lenye mada Kesho Wewe. Maakini keni. Utendayo ni mabaya yananikera niliko, amefikwa na hekaya mwenzio anasumbuko, badala ya kushika taya ati kwako furahiko, wacha kucheka mwenzako usije kupata haya. Kuna siku utagwaya, jihadhari na kicheko, usiseme haleluya kuruka huku na huko, furaha ni kama ruya haikosi badiliko, wacha kucheka mwenzako usije kupata haya. Maisha kama unyoya na dunia mzunguko, leo wamcheka mboya kumbe kesho siku yako, sisi kwetu ni vibaya kucheka na uamwiko,
wacha kucheka mwenzako, usije kupata haya. Shukrani. Wacha niondoke, niweze kuwapa hawa nafasi, waweze kutubariki na nyimbo zao ambazo zimesalia. Nitakuwa ninarudi hapa baadaye, tuweze kutamatisha kipindi chetu siku hii ya leo. Lakini kwa sasa usije ukaondoka, manake kapu letu halija kauka. Hawa wana nyimbo kadhaa ambazo zimesalia, watakubariki kuanzia hivi sasa. Tunashukuru Mungu muumba, umbali umetufikisha. Ndipo twasema asante, tena twasema asante. Tunashukuru Mungu muumba, umbali umetufikisha. Ndipo twasema asante, tena twasema asante. Wewe ni Mungu, Mungu wa mbingu yote. Ewe Bwana mfalme tuania, tulitukuza jina lako. Kwani wewe ni Mungu, Mungu wa mbingu yote. Ainuliwe, apewe sifa, Mungu wetu wa mbingu. Wewe ni Mungu, Mungu wa mbingu yote. Ewe Bwana mfalme tuania, tulitukuza jina lako. Kwani wewe ni Mungu, Mungu wa mbingu yote. Ainuliwe, apewe sifa, Mungu wetu wa mbingu. Pamoja tunaloomba tujazie roho, tumalize kazi tulikotoka. Ni mbali Baba tunakoenda, tunakuomba uturehemu. Tulikotoka ni mbali Baba tunakoenda, tunakuomba uturehemu. Pamoja tunaloomba tujazie roho, tumalize kazi tulikotoka. Ni mbali Baba tunakoenda, tunakuomba uturehemu. Tulikotoka ni mbali Baba tunakoenda, tunakuomba uturehemu. Ewe Bwana mfalme tuania, tulitukuza jina lako. Kwani wewe ni Mungu, Mungu wa mbingu. Ewe Bwana mfalme tuania, tulitukuza jina lako. Kwani wewe ni Mungu, Mungu wa mbingu yote. Ainuliwe, apewe sifa, Mungu wetu wa mbingu. Wewe ni Mungu, Mungu wa mbingu yote. Ewe Bwana mfalme tuania, tulitukuza jina lako. Kwani wewe ni Mungu, Mungu wa mbingu yote. Ainuliwe, apewe
wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ewe Bwana, Bwana tunitukuza jina lako, kwani wewe ni Mungu, Mungu wa mbinguni yote. Ewe Bwana, Bwana tunitukuza jina lako, kwani wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, Mungu wa mbinguni yote. Ewe Bwana, Bwana tunitukuza, tunitukuza jina lako, kwani wewe ni Mungu, Mungu wa mbinguni yote. Kinywani mwangu mta
tutakutapika. Bwana nakuhitaji, mnyonge kipofu maskini, mulika angaza jirani mwangu.
shida dhiki na mateso uovu mahangaiko haya yote yataisha Yesu ataporudi je ndugu utayari shida dhiki na mateso uovu mahangaiko haya yote yataisha Yesu ataporudi je ndugu utayari natamani kuona mwokozi wangu akirejea kunichukua natamani kuona angani pamoja nao malaika natamani kuketi pamoja naye karibuni nao maniwepo nasubiri kuyapata majibu ya maswali yote ya kushiriki na we Mumba ibada pumzi kuhalisi ikaishi na Mungu Yerusalemi milele na milele amina ikaishi na Mungu Yerusalemi milele na milele amina natamani kuona mwokozi wangu akirejea kunichukua natamani kupaa naye angani pamoja nao malaika pamoja naye karamu ninaomba niwepo nasubiri kuyapata majibu ya maswali yote yalonishinda niwezeshe kushiriki nawe Mumba ibada pumziko halisi ikaishi na Mungu Yerusalemi milele na milele amina ikaishi na Mungu Yerusalemi milele na milele amina milele na milele amina tutaruka ruka kama ndama tukiingia jiji Yerusalemi tutafurahi pamoja na Yesu milele na milele amina tutaruka ruka kama ndama tukiingia jiji Yerusalemi tutafurahi pamoja na Yesu milele na milele amina tutaruka ruka kama ndama tukiingia jiji Yerusalemi. Thank you.
kasimama kwake Yesu, naye kasimama kati yao hadi mwisho wa majaribu. Bali walisimama kwake Yesu, naye kasimama kati yao hadi mwisho wa majaribu. Je, wewe ni nani usijaribiwe kama Yesu mwana wa Mungu? Akadharauliwa, akasulubiwa, hakuhesabu hayo ila msalabani, akasema Baba wasamehe, hawajui wanalotenda. Wewe ni nani usijaribiwe kama Yesu mwana wa Mungu? Alidhihakiwa, akadharauliwa, akasulubiwa, hakuhesabu hayo ila msalabani, akasema Baba wasamehe, hawajui wanalotenda. Simama imara, japo machungu vipi, heri tukimbilie kwake Yesu. Aliahidi kuwa nao wale wamtegemeao, heri tukimbilie kwake Yesu. Aliahidi kuwa nao wale wamtegemeao. Je, wewe ni nani usijaribiwe kama Yesu mwana wa Mungu? Akadharauliwa, akasulubiwa, hakuhesabu hayo ila msalabani, akasema Baba wasamehe, hawajui wanalotenda. Wewe ni nani usijaribiwe kama Yesu mwana wa Mungu? Alidhihakiwa, akadharauliwa, akasulubiwa, hakuhesabu hayo ila msalabani, akasema Baba wasamehe, hawajui wanalotenda. Wewe ni nani usijaribiwe kama Yesu mwana wa Mungu? Alidhihakiwa, akadharauliwa, akasulubiwa, hakuhesabu hayo ila msalabani, akasema Baba wasamehe, kama Yesu mwana wa Mungu. Alidhihakiwa, akadharauliwa, akasulubiwa, hakuhesabu hayo ila msalabani, akasema Baba wasamehe, hawajui wanalotenda. Wewe ni nani usijaribiwe kama Yesu mwana wa Mungu? Akadharauliwa, akasulubiwa, hakuhesabu hayo ila msalabani, akasema Baba wasamehe, hawajui wanalotenda. Arba kwa atoba, arba kwa omsoto mtomo.
suwe kwa nyoga kepo isho chie chochon. Agra kwa enu chinyona popo isho chine kwa. Ato suwe kwa nyoga kepo isho chie chochon. Agra kwa enu chinyona popo isho chine kwa. Ato tororot arpa kwa atoba. Muda wetu umekamilika hapa kwenye studio na tupaswa sisi kuweza kuondoka, kuweza kuapisha wengine ama kipindi kingine kiweze kuendelea. Mimi nakushukuru tu leo hii kwa kuweza kutenga muda wako kuungana pamoja nasi katika kipindi cha sifa. Na pia ningependa kuwashukuru wanakwaya hawa na kanisa la Kapenguria mahali wanatoka. Uongozi wote wazee wa kanisa ambao wamewapa ruhusa hawa waweze kuja kutubariki, ninawashukuru kwa njia ya kipekee. Lakini niruhusu dakika tu chache niweze kumtambua mchungaji ambaye ametembea na wao. Manake sisi tunapenda wale wachungaji ambao wanajitolea, wanasema kwamba wanakwaya wakienda wapate nafasi ya kuweza kutubariki, inakuwa vyema. Wanakwaya wanahisi ni kana kwamba baba yao yupo. Mchungaji ameweza kutembea na wao. Pengine tu niweze kumtambua hapa kisha tuweze kufunga virago vyetu. Mchungaji, njoo tu kidogo. Manake tukimaliza na wewe huenda watu wakadhania kwamba mchungaji wa kanisa hii ni Amos Gesike mwenyewe, lakini sio yeye. Mchungaji, asante kwa kuwapa nafasi ya kuja kutubariki. Nashukuru. Mchungaji, pengine tu kwa ufupi, hebu nieleze unawakuza na kuwasaidia wanakwaya hawa kivipi? Asante Chacha, waimbaji hawa ni waimbaji ambao wamekomaa, na kwa sababu ya mzingi ambao wameiweka wanapofanya vyovyote katika kanisa, wanafanya kulingana na taratibu la kanisa la Kiadventista. Na nafurahi ya kwamba tuna console pamoja na wazee, wanapopata mwaliko tunafuatilia kuketi na kuzungumza na kupangilia. Pia katika uimbaji wamebobea, kwa sababu hata katika stage yetu na katika conference yetu wamekuwa kiimba na wamesonga mbele kabisa. Ndio nashukuru ya kwamba Mungu alipowapatia nafasi, kila mmoja ameona ya kwamba hiki kipawa kifanya kazi katika kanisani. Na pia hata manyumbani mwao kipawa kinatumika. Kinatumika. Encouragement. Hebu wape encouragement hasa viongozi wa makanisa yetu, ni kwa njia gani wataweza kuwasaidia wanakwaya kuweza kukua? Dakika moja tuweze kufunga. Ili uimbaji uweze kukua katika kanisa, ni mzuri ya kwamba tuziwafunje moyo waimbaji. Maana waimbaji wengine
wanaposonga wanadunishwa hawapati nafasi pia katika wakati mwingine unapata uongozi wa wachungaji ama kanisani hawapendi nafasi katika uimbaji iweze kuendelea ndio maana unaweza kupata kwa waimbaji au wengine walilelewa na wazazi wao waimbaji ambao walikuwa waimbaji na wamekuwa na hata ni watunzi nzuri katika kwaya hili. Hayo ni malezi mema. Nzuri sana. Asante. Asante mtazamaji usiondoke mchungaji. Mtazamaji usije ukaondoka, niruhusu niweze kufunganya virago vyangu ili tuweze kuondoka kwa pamoja. Imekuwa fahari yangu kuweza kuungana nawe siku hii ya leo katika kipindi cha Sifa. Naomba kwamba usikose kutazama kipindi hiki wiki ijayo. Manake bado kuna kwaya nyingine ambayo itakujia hapa moja kwa moja iweze kukubariki na nyimbo zao. Lakini bado stesheni ya Hope Channel Kenya na vipindi vingine vingi ambavyo vitazidi kukubariki kwa njia ya kipekee. Sema nasi kupitia anwani ambayo tumekupa pale pembeni mwa runinga yako. Unaweza endeleza mjadala huu pia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa naomba kwamba uweze kukubali tuweze kuondoka. Tukutane basi wiki ijayo siku na saa ni kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema.